Vile nilikuambia, kuanzia saa hizi, hizi tunurumie tufile nikupwa, tunafanya nini? Tuwa, hapa kwa sitting room. Hapa kwa kitchen, vile nikupwa pia kidogo, tunafanya nini? Tuwa. Tuende bedroom pia ni kuonesi vile. Sasa, ni saa hii. Tuende, kucho. Kwani kuna saa ya saa tuwa, na kuna saa ya tuwa. Kwani hata suwele saa hii ni... Nini? Saa hii ni asubuhi sasa. Asubuhi. Kwanza ndio usuli tuwa saa asubuhi ndio poa. Kucho. Ehe. Wewe na wewe na tuwa. Bedroom. Sasa umeleta bedroom. Kila mahali tuwa. Si lazima tulisema kila mahali tuwa. Kwani? Sasa unataka tuwa saa hii? Aina si ndio. Kwani nilikuwa nataka saa ngapi? Kama si sasa hivi ni saa hizi. Sasa acha ni sima stima. Lakini kuna msabu na stima nini saa hizi? Tuwa kwa mwangaza. Kwani unataka kwa kisa? Mimi nataka kwa mwangaza. Kisa kwa nini? Eh? Wacha na mwangaza. Mtu mtaki ni sima stima. Ah, wacha na stima bwana. Wacha na stima saa hizi ni saa ya tuwa. Sasa acha nakungoja kwa acha nikae kwa pete. Sunitoe. Nitoe. Mm. Ngoja hapo natoa na kuja. Wacha nitoe nikuje. Wakati watu. Wakati watu najifanya atisikaki lakini mzangu wakati watu. Wakati watu sasa. Tameenda kutoa. Wakati watu. Akuja sasa, akuja. Ameenda kutoa akuja sasa. Nai, kwani amekaa aje? Ai. Wana chongresa? Wana chongresa? Kwani unja toa? Na si ndio si nilikuwa natoa kwa chuo, popcorns. Kwani si tua. Kwani bafu anikupika nafanyanga ati sina wana tua. Kati sifanye nilikuwa nasema tufanye kupika popcorn huko jikoni, tupike bedroom, tupike kwanza leo nataka tukue romantic, tunapikia popcorn hapa tukikula, yani ni movie ni sisi wawili tukiongelesana tukikula popcorn ama ni acha wewe popcorn ya kufanya tu ikipikwa ndio unasema. Kwani ulikuwa unafikiria mtu watu gani tena? Lakini wewe mwanaume you are so idle, uko na idle mind hivi saa yote unafikiria nini? Kwani lakini Victor unakuwa kwani mbona ni pepa hivi? Nimekupepa kwa mbona? Mwanamke ni mungu sipuna. Mungu sani? Mungu sa kula popcorn, sa kupika popcorn. Yani wewe, hatuwezi kuwa na mungu ya kukaa romantic kwa nyumba. Hatuwezi kaa romantic kwa pira watoto. Kukua kwa hiyo ndiyo tuwa unaniambia. Hey. Okay. You better come back here kwa na lazima tutuwatoa isi popcorn. Kuja hapa tutuwatoa isi popcorn wewe. Unaona sasa, pia nilikwambia kwa kitchen tua. Kwa kitchen kuanzia leo popa tua. Kitchen tua. Tua. Bathroom tua. Shika. Fumba. Na tua. Shika. Tua. Sisi tuko tua. Tuko tua. Kitchen tua. Bathroom tua. Tua. Sitting room tua. Eh, hivyo tua. Imeanza kufanya tuwa. Ah, ngoja kidogo. Unaona? Ni kama sitafanya bali. Ndio huko nusu tuwa. Nasaiba. Mm. Mwa hapo. Mm. Tuwa ngoja tu mara. Ngoja nirete pakuli. Kula. Mm. Tuwa. Ngoja nirete pakuli. Pepe. Zimeanza kufanya tuwa. Ngoja. Mhm. Ngoja nirete pakuli tuwa. Mm. Ndio. Kana. Ndio.